Tena hiyo maana kake tangu zamani chilani ije hapa chivula gome viringe. Oko ni chilani mahali iko ijumba hiyo itara icha kwa zamani. Isa hapa chivula ijumba gome viringe chivula. Lakini isa uvilua chila chamenye hapa. Uvilua. Shirangala shitakuwa na maana hapa ijumba iwashila iwa itara zamani ishikamene na bunta iwashila hapa. Ijumba hii bunta hii na ijumba iwashila 1912. مستمعينا الأعزاء يسرنا أن نقدم لكم جنة الدنيا قصيدة قديمة في مدح مدينة براوة ألفها الشيخ محمد عبد الله شداد عمر بعمر تنسيق وترتيب مع إضافات الشيخ عبد الفتاح بن شيخ محمد الهادي الحاتمي إنشاد المنشد البراوي المتميز الأستاذ محمد أبو بكر بن سالم بن سعيد بحرها أصفى وأنقى أهلها أزكى وأرقى ليتني فيهم فأرقى جنة الدنيا براوة أهلها أهل الكرامة كل حر ذي شهامة كم رأينا يا صاح زورها تلقى ما قد قلت عنها من صفات قد حواتها جنة الدنيا براوة بلد حاز المعالي من علوم وانا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ليرو شكو أبا شكو يقوم يفيرينج زماني شبيلوه إساي تشيلا تشامن يوضاثو إساي هدوه maana chiko hapa chiko chiko ya mago ya mawashi ama zinru ziwashila ya magome hii shirangala kalpandela kubli iko chila chiko ichi kunu mbe ijiwe izime uvilo wa chila izime ha chila chami chamini wa doa menye menye mabene hapa sasina iyo maana kake tangu zamani chilani ije hapa chivilo ya gome viringe Oko ni chilani mahali iko ijumba hiyo itara icha kwa zamani isa hapa chivilwa ijumba igome viringe chivilwa lakini isa uvilwa chila chamenye hapa uvilwa shirangala shitakuwa na maana hapa ijumba iwashila iwa itara zamani ishikamene na bunta iwashila hapa ijumba hii bunta hii na ijumba iwashila 1912 ndio iwashila ijumba hii na washiro ni italiani na baadhi yao kwa kuwa itomolela itara ya Emanuele. Wanfamino wa itara ya Manawera. Wanfamino wa itara. Oko kuchingine chihaba chwa alku ichi mgerenza wa shiro 1940. Mande alfa tusumea wa 40 na chinfu wa shiro. Lakini hii hapa ndio iwariko mahala ichi hogamishu wa markabu mkutawa shpitoka hapa. Ni hapa ndio iwariko. Isa Sami hadiro igumea ka oko mahala ijumba ije iko ijumba ya mnara ijumba ya tara icha duani chila hapa ni hodani ni igume viringe shangala isa igume viringe hapa mbere iko mafaka iko
na mafaka baadhi ya kwa majiwe yako matatu mikuru mikuru yako magome huvilo wa magilisi huvilo wa yo maana varu wada magilisi yo ni maginisi maginisi maana maginisi ya keruka ni aya ya kuharibu ya katinakati wada wa maginisi ya katinakati ya oku huvilo ya kharibu miskiri wa shakunure ni huvilo wa maginisi ya anti huvilo wa ani majiwe na apa chirangala na ulu pandilampai yuko dude ijiwe ya dude yuko na chila te duaji wadani gome adude iko chigome shirane chigome shirane wadu apo chaba chigome shirane chigome shtura apo njinzo chigome shirane uviloa isa chigome shirane shipanda kairo apa wadani shfuko uviloa shfuko tawara karibu apo vula tawara ya shfuko uviloa baada shpita shfuko apo wana kuya chelani basi tena nakuyo Isa sama diro ijumba ii ivashila alfa tsuma wethinashara ivashila pamona bonta e bonta ii ureve ni kilometri moi hupungura metri mia mane ni kilometri ni metri tiso mia takaza tangu apa chilani mpaka thino oko ni kilometri ni metri tiso mia mane kilometri moi hupungura mia hupunguro zamani mini ivano bandari mbiri ka apa ishikanta markabu na ka apa ishikanta markabu ishikamine na wakti na musimu kama halamu chivulwa bandar Qasim kama halamu chivulwa bandar Jiro bandar Jiro chivulwa manen isa shikamena na musimu ya mi markabu shikameno na ama manen shikamena na musimu shikameno shirangala shirangala kalpare la chigura isa uko shitakuona chiko mnara wiko mnara uje shikudwa jabu zalila taku mtu na iwo muhtawu wa shiro washila wa mo hada washoni portugese ni wanafaki tokuwa ka portugese wa mo hada washironi ethiopiano ni tokuwa da taku ithbati hatesa kwa nani washironi taku ithbati lakini baada ya kera kurangala jisau yuko mnara oyo unakuonesha ni kwa ni mnara wa zamani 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 na sula kinaambia jabu mo kwa mbele ya mnara hapo mnarani mbereke hapa kaselemu hapo ziko athari ipeta 1968 moi mzungu mtivilo ne ville chitik tivilo ndiye petro athari ono kwada kwa kwa apo walikunumu kabla ya miaka 1700 walikunumu apo waliko isa maana muamini na tarehe kuu nao na majiwe apa yote yote ina maana apa chela ina maana maana chela sitakuwa sita watu wana mathalan Kenya iko mahali vula shela iko na apa ni chela subilo chilani kachimini maana ni chilani mahala vile wa chila kama suku sukuni lakini hapa chela maana tumela chela ijo igome hii kakisa ina mtanga melpe kakisa mtanga au melpe huwara hasa masku icho ikomezu yuko wena kuwara vile maana chila vile kasel sio vile hapa mafakha ni ina cha arabu ni fakh mafakha mahala chwe kwa mi kupatwa ansi wariko chochote chukua mi jintwa wekuwa nse mane zambo za mahala kingiransi kana mi kachimini sakumu kaisa mi jintwa kwa kufanywa migungu sio mijarfa au mi jintwa au kana mi sanduku au eh maana kana au ya chwe kwa apa ya kwa chwe kwa maana hapo ndio fula mafaka mahala chwe kwa mi jintwa au ispatwa nse apaje iko huvilwa maginisi nadhiro Maginisi ni mahala kacha ni anu ina ya charabu na mahala upatua ansi upatua. Isa vingine kana moi huviloa robeki alfu wa thamanumia ni sauti sini ya nishiechua ya nishiro. Apo maana ni mahala upitro zibatera sipitro kenda upatua ansi. Isa jisi huviloa ichiviloa mamar ginis. Isa wanatumia huwadua mar ginis vingine huwadua magilisi. Yo ina ya zalira ni mamar ginis. Apa? Mahala milango ayo. Mahala milango. Maana mamar ni mahala mlango. Alhasiri hii warikuni chintu cha kahimahima tu. Lakini tarikh ya mini hii kuandishi la khansa chelani oko. Chelani mbereke oko mna kasalemu karibu ni mahala sipeta athari. Nisami nambiru 1968 ipeta athari sipeta. Kakua warikuni mui apo wariko. Numake baadhi ndio ugurila ila ufaniza mui mina apa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa ufupi. Ndiyo, lakini suluwa tafasili na azu ziko tafasili ze. Chimini, insha Allah ta'ala, ziko zibuku, ziko mfanyizo na azu sitakuyo. Ziko bada, ziko zingine resira bapamini ni wapere wantu. Zibuku, izu ni wapere wantu kwa wano kizirangala.
معناني استخفا اشرح انك كنت جاربا لم نك عندك تشمين حرف اذا كان ديك لو تشمين معنى وتبرت حرف يزو اما انا متوجه وتبرت حرف يزو تشمين ان شاء الله تعالى استقوا تشنا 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 كينغرا مانين تشنا كينغرا مجور سبان لكن اي ان شاء الله تعالى معنى خاصه وانا وانا فيتو اسا ورقه تشمين لكن انا كنت بدون تشمين يشو اسا بعد يا بتشانز كتبرت كتشوما تشنا ترجع كوا لغه التقرود ان شاء الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله.